kanyaga Mwaisa. Ah, huyu sister ameanza zake huyu. Utakaliwa ni sima sikia mrenga. Ujamrenga mtu wake. Atuanga ndio mimi nikiwa nimesimama hapa. Hivi hapa vidavya udaktari wa heshima. Avitolee maelezo ameanza na umbea sasa. Sasa mimi natoa maelezo. Basi kama yamini basi mdogo aza huko mnako nataka trend. Hivi hapa town ya mnaka zile pieces za kishwe zinakuwa na bunga afu zina maelekezo tu machache. Yaani mdogo wangu nakuta na sombulu na mapenzi unaituliza. Mdogo wangu mixa miuno nini? Afu baada mdono yazima kama milioni 3. Yazime milioni 3 na ilafu. Milioni 2 unamtia faza usi milioni 1 unajizingatia. Na ngeza kilo yako moja roast kama mfano hataki kama yako. Ani semeke walikuwa kusema mama amino na itikiaje. Unajua Mario alikuwa anasema tuitikie. Ah, mlikuwa mnaitikaje? Nilikuwa nasema tu mama yako. Moja kwa moja. Ah, leo tunakuchuna ngozi ndio tukuchome. Huyo achunwe ngozi ndio achomwe. Eh, achunwe achomwe pamoja na shetani. Sio unyama mdogo wangu. Ehe, ukisema ukirewa na pombe ukirewa zinashuka chini. Ulikuwa na maana nini? Azishushe baba. Azishushe pombe chini. Sio unyama kiongozi. Usisikilize mzee. Azishushe chini. Haya, cheza meroa meroa. Ameroa meroa. Kwa maana nini? Unajua mfalme unajitoa ufahamu wewe. Haya sawa. Haina ishemeji manake. Chukulia vitu serious mimi ni utendi. Ah, jamani najua mimi ni yatima. Sawa, ipengeje kwa hapo.